Ambazi. Mashifta. Mashifta. Hivi ndivyo si ufanya. Hivi ndivyo si ufanya. Hivi ndivyo si ufanya. Twende. Twende kazi. Naileta kwa mtayenu kama bunduki. Tena ileta kama chuki. Nafuata nyuki. Na silaha na kufunga kasi. Nafanya kazi ama nimeandika wafanyi kazi. Tunakufa na umasikini. Ukimwi na kuwana. Lafu mtu aniambia kupanga uzazi. Uwa informa. Ambia paparazi. Simeon siku hizi ya navabuibui mrembo. Mwenye limpia mtoto aziwi. Man, maintain total. System ni ya majambazi. Toka kila mtu apende it wasn't me. FM zingine azifiki usha. Go uliza KBC wasomi homie wanataka vasectomy homie your economy barua kwa karani amevamiwani.